Taka nizungumzie hali kidogo ya ndoto. Kama adui atataka kukushika na kukutega, adui anaweza kukutega kupitia ndoto pia. That's why we don't believe in all dreams. Sio ndoto zote utaziamini. Kuna watu ambao kabla hujapata ajali, utaota unakula chakula, unakula nyama, na kia Mungu useme, hey, kuna sherehe kumbe itakuwa na party party. Party yako itakuwa ni party ya matanga. So, kuna ndoto ambazo pia unaweza ota, unaota unafuliwa nguo uchi, unaota mtu anakunajisi, unaota mbwa anakufukuza, unaota watu anakukimbiza na mapanga, unaota umetumbukia kwa mashimo, unaota unatembea kwa makaburi, unaota umevuliwa viatu, unaota kwamba hauna shati ama hauna suruali. Ndoto hizo unaota umepewa kibeti, unaota umeibiwa pesa. Usiku wa leo nitakuwa naomba kuhusu hizo, because hizo ni ishara kwamba kuna watu wamewekewa mitego. Hizo ni ufunuo, mitego wamewekewa. Na vitu zingine zinatuma na mashetani. Shetani kutumia ndoto na ukubali. Akutumia ndoto kama hizo alafu amke. Na ukose kujua jinsi ya kuenenda. Ukose kujua jinsi ya kufanya. Then itatokea, itafanyika. So ndoto pia kuna unabii za mashetani ambazo pia zinaachiliwa kupitia ndoto. Ndoto zinaweza tumwa. Ndoto zinaweza tumwa kwa mtu. Unaweza tumwa ndoto pia na watu walio wafu. Wafu mtu amekufa, anaweza kutumia ndoto. Mashetani anatumia hali zao kutumia ndoto. Watu waganga wa mashetani pia wanaweza fanyisha ndoto. Shetani anaweza kufanyisha ndoto na kutumia. Mama yako nyumbani anaweza kuwaza sana, sema nimetamani tu ningeona kijana yangu. Sasa hapo namna gani? Na katika hali hiyo mahali upo, unaweza roho yake inaweza kufanyisha wewe uote ndoto. So tuna what we call human spirits, what we call roho za watu, then we have what we call roho za, I mean, we have human spirits, ama demon spirits, and we also have the spirit of God. So sisi pia tuna roho zetu. Yani kuna hisia, unaweza sikia hisia ya mke wako, kama mume wako mpenda wako apate kitu imuumize, na huko mahali mbaya, au hujakuwa naye lakini hajakuambia, lakini utasikia, kuna kitu inafanyika mahali kwa mtu mpendwa wangu. Na unashika kwamba ni yeye. Why so? There is what we call unity, what we call human spirit. Yaani roho yako. Roho yako na yake zina vile zinakubaliana, zinajuana. So utasikia hisia, akisikia uchungu mahali unasikia uchungu. Akifurahi mahali unasikia wewe kufurahi. Bwana asifiwe. All of those. So katika hali hiyo pia wanaweza kutumia ndoto ama unabii. So kuna ndoto ambazo ukiamka lazima uharibu, na kuna watu ambao wajibu kuziharibu, na kuna watu ambao unahitaji mamlaka kubwa ama mtu mwingine mwenye mamlaka akusaidie kuharibu hizo unabii. Maana kama itaharibiwa, basi itatokea. So ni heri uharibu mambo hayo mapema kabla hazijatokea. Maandiko yanasema kwamba maandiko yaongelea hadithi moja kwamba na mkulima akapanda shamba lake, na alipoyapanda akapanda, wakajua amepanda mbegu nzuri, mbegu ya ngano. Lakini walipolala adui usiku akaja na akaachia mbegu za magugu, akapanda magugu. Zilipoanza kumea, wale wafanyikazi wakaweza kumwagia shamba, lakini si tulipanda ngano, na hii mbegu nyingine inayomea hii ilitoka wapi? Japokuwa shamba kasema kwamba wakati ulilala adui pia alipanda magugu. Magugu ni mbegu maovu. Na Mathayo 15 nasema kwamba, mstari wa 13 kwamba, na chochote ambacho usiku baba alichokipanda kitafanywa nini? Kitang'olewa. So kuna mambo ambazo kama yalipandwa mabaya, then maandiko imetupatia nafasi na fursa ya kuyang'oa. So usiku kesha ya leo tafanya maombezi ya kung'oa magugu. Kuna mambo ambazo hatutaruka nazo mwaka. Kuna mambo ambazo hatutafurahia nazo katika msimu huu wa Desemba. Kuna mambo ambazo haitaambatana nasi katika msimu huu. Na hatuta
yavumilia ni kuyamua, because usipoyamua sasa, by the time imekolea hautakuwa na uwezo wa kuyaangusha, bali itakuwa ni mti forest. So lazima udili nazo, na mtu ambaye unajali kesho yako utajitoa, usikie ujitoe kwanza usingizi kwa sasa, lakini uharibu kile ambacho ni kuathiri kesho. Bwana asifiwe. So we shall do so. So those of us who care for your tomorrow, you shall be here for patient. And I know, kuna watu ambao wanatoka mbali, we expect them, watu wa Kitale, watu wa kutoka pia, service minezo Kisumu. I've seen some phone call, I hope they are coming. Pia wakuje, maana, this is not just a church, this is a prayer mountain, hapa pia ndima maombezi, maana ambamo pia, unatafuta uso wa Bwana. So ndoto hizo ukisahimi, ukiachilia ndoto hizo, usifanye jambo, usichukue hatua. Shetani anaamini kwamba umekubali. So lazima kuzikataa. So this night we shall, one of the prayers shall be prayed. Ni kukataana na vifungo, kukataana na hali, kupingana na unabii, kupingana na utabiri wa watu wabaya. Bwana Yesu asifiwe. Utabiri mbaya, kuna watu ambao wakikuangalia sana, hey. Na hii biashara yako itakuwa kweli. Alafu anakujeleza, sioni. Ni utabiri. Hakuone umeanza kung'ang'ana ufanye, umeanza kung'ang'ana upande wa kibarua, unaenda asubuhi na jioni. Nasema na wewe pana shughuli za mapata kazi. Unaondoka asubuhi, unarudi jioni. Bado uko na kazi. Alafu mwambie, well, nimebarikiwa na Mungu. Sema, well, naonekaniwa. Mtu huyo akinena kinyume na wewe, na ipatikane kwamba wewe ni Mkristo ambaye hauna mizizi, hauna shina, hauna msimamo katika Yesu kamili, na hauna hata agano ile inaambia watu wafanye agano, hauna. Na mtu huyo yeye aseme lakini sioni kama hii kazi, tukuna kazi, sioni kama itakuwa, anene kinyume na wewe katika hali ya dhihaka, don't be surprised. Wiki moja baadaye, unakuwa kazi ya kuna. Kwa nini? Kwa sababu wewe ndani yako hauna kitu. Na unajua mtu ule haukuipinga, ulikanusha. Leo vile tu nasema kwamba ishindwe. Hauna mamlaka kusema ishindwe, wakati wewe hata kanisani hauna agano. Utakuta kwamba wewe unashindwa. That's why agano ni muhimu sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Mambo haya inapaswa tuyajue. Mambo haya inapaswa tuyashike. Kuna makosa ambazo watu wengi wamejipata ndani, kama ni shida nyingi. Na shida nyingi ambazo sisi tumejipata ndani ni kwa ajili ya ujinga. Kwa ajili ya kutojua. Haya, twende katika Hosea sura ya 4 mstari wa 6. Naongelea makosa za kiroho. Leo nataka nihubiri kuhusu makosa za kiroho. Spiritual mistakes. Makosa za kiroho. Nasema ni heri mtu upatikane na makosa mengine, lakini sio ni makosa mbaya inakuathiri kiroho. Kama kweli utapatikana una makosa, ama utajipata umeingia katika makosa, naomba kwamba makosa hayo isiyo makosa ambayo inakuathiri pia kiroho. Na leo nataka niongelee makosa haya, mambo ya makosa ya kiroho. Yesu wewe ni Bwana. Yesu wewe ni Bwana. Katika Hosea sura 4 na mstari wake ni 6 na 7. So mstari wa 6 inasema hivi: na my people are destroyed for lack of knowledge. Watu wangu wanaangamia kwa ajili ya kukosa maarifa. Lakini naendelea kusema kwamba because thou hast rejected knowledge, na kwa ajili wao wameikataa maarifa, I will also reject thee, that thou shall be no priest to me. Nami pia nitakukataa, na hautakuwa kuhani wao.
seeing that now I've forgotten the law of thy God. Makuona kwamba wewe umeikata sheria ya Mungu. Nami Mungu pia, nami pia nitakusahau pamoja na wasahau pia watoto wako. Maandiko yanasema how I will also reject thee. Nami pia nakukata. Alafu nasema kwamba that thou shalt not be a priest to me, kwamba hautakuwa kuhani kwangu. Nikiona kwamba kwa kuona kwamba umeisahau sheria yangu, nami pia nitawasahau watoto wako. Nataka nitoe mafundisho yangu katika sehemu hiyo sana. Na naomba kwamba umakinike sana na kusema mambo haya. Kuna wakati ambao tunapohubiri, kuna wakati tunafundisha, na katika mafundisho huwa pia tunatoa wasia. Wasia is counsel. When we preach the word of God, always we speak or we teach. Kuwa mkristo ambaye unashika sana ushauri ambao unakuja, maana Mungu atakunenea kupitia maandiko. So sauti ya Mungu inaambatana na neno lake. Hallelujah. Na hapa nataka ushike wasia katika sehemu hiyo ya maandiko. Nabii Hosea, haya ni nabii wa Mungu. Mungu ananena kumpitia. Na Mungu anasema kwamba watu wangu. So watu wa Mungu pia wanaweza kumtumia. So kitu cha kwanza, jua kwamba hata mtu wa Mungu anaweza kumtumia. Umeokoka, unampenda Yesu, bado anaweza kumtumia. Inawezekana. That you are born again and you are a child of God, you can still be destroyed. Na maangamizi ambayo inakupata sio kwa ajili kwamba Mungu hawezi kukulinda. Sio kwa ajili Mungu hawezi kukusaidia. Sio kwa ajili Mungu amekuacha. Hapa. Father eats from God. Because God has said in his word of Hebrews chapter number 13 verse 5 and 13 verse 8. He said that of course Jesus is the same yesterday, today, and forever. Kwamba Yesu yule yule jana leo na milele. Na hapa amesema kwamba haya hajabadilika. So what we know from that point is kwamba Yesu habadiliki. Na amesema kwamba hatuwashi na wala hata tusahau. Kama hakuwasha watu wa milele na kuwasahau, then Yesu huyu asiyebadilika, hata na sisi ameahidi kwamba hata tuwache na hata tusahau. Bible said that he is the unchanging God. Yeye ni Mungu asiyebadilika. Hallelujah. And that's what Bible says, naibaya kwamba nampenda asiyebadilika. That there is a meaning. Kwamba nampenda Mungu asiyebadilika. So Mungu huyu asiyebadilika hata waleo hajabadilika. Lakini mwanadamu ndio hubadilika. So amesema kwamba hata tuwache na hata tusahau. Lakini wakati sisi tunaondoka katika mapenzi yake Mungu, tunawacha kufuata ama kusikiza wasia wake, tukaacha ushauri wake, tukasahau sheria zake, katika hali hiyo maangamizi yanatupata. So si Mungu ambaye akatupatia maangamizi akatuangamiza. Wao pia mnasema basi Mungu anaweza angamiza. But on this particular one, Mungu mwenyewe analia na analalama sema kwamba na watu wangu wanaangamia kwa ajili ya kukosa maarifa. Sabiri ya maandiko naamini kwamba Yesu liko Mungu alipokuwa na hayo, na hata sasa anafanya neno, si anafurahi, anasononeka moyoni mwake, ana machungu. Yaani laiti watu wangu tu wangelipata maarifa. Kama ungelipata maarifa, then kuna makosa za kiroho ambazo wezifanya. Sama wazo leo, maisha yetu imekuwa maisongi mbele. We want to make it forward, lakini tunang'ang'ana kusonga mbele. Why? Ukipiga fallback, ukianza kutafakari kule nyuma, kuna mahali ulifanya makosa za kiroho. Kuna mahali ulikosea.
kuna mali mzozana na mtumishi wa Mungu. Na wale wa mtumishi wa Mungu ambao ana mafuta. Msizozane na mtumishi wa Mungu, ni hatari. Awe kwamba is on the right or is in the wrong. Nyenyekea, nyenye mwenye kuja mkia. Toweka. Kama ana makosa zake, atamgadili na yeye. Bwana asifiwe. Watu mikuwa wajua jisikuizi. Can call pastors names. Watu mungu na waita majina. Na waita makora, na waita jambazi, na waita conmen. We call men of God names. Mambo hayo ufanya mtu maisha. Unajuekia mikwazo na mipaka. Sumayo kazao uzae mtoto halafu pia hawe pastor. Unapata kwamba kuna mipaka enye hawezi pita. Because wewe pia ulizozana na mapasta. Makosa za kiroho moja wapo ni hiyo. Kosa za kiroho ni kupigana na watu ambao wana mafuta. That's one of it. Makosa za kiroho ni kama when you pledge to God, naomba Mungu nadhiri, unafanya nadhiri kwa Mungu, alafu nadhiri ile unakosa kuiheshimu. Unaweka ahadi kwa Mungu. Alafu ahadi ile unaikiuka ahadi. You make a promise to God, then you do what? You disregard your promise. Or you assume the promise. You neglect the promise. You forego the promise. You turn your back on the promise. It's a spiritual mistake. Siwe. So pastor, so kumbe nisifanye nadhiri. Mkristo unapokoma, nadhiri ni lazima. Every maturing Christian, wezi epuka kufanya nadhiri. Bwana asifiwe. So wana wanasema, me I want to be a safe Christian. Just play safe. I don't make promises to God. You are a baby. You are a spiritual baby. Kuna baraka ambazo wezipata. Mfano wa maandiko ni mwanamke Hana. Mae mke wake mke wake Elkana. Alikuwa na wifi aliyeitwa jina Penina. Wote walikuwa wake wa mume mmoja. Penina alibarikiwa kupata watoto. Alikuwa na wazazi pwa pwa pwa. Anarusha rusha tu. Pwa, pwa, pwa. Na mwenzake analia majonzi. Majonzi yake haizai kitu. Kuna mahali machozi yako haifanyi kitu. Hata ulie machozi chupa mzima. Cannot do anything. Cannot move ahead. Kuna vitu ambavyo ukitaka kutoka kwa Mungu akusaidie, you must go beyond crying tears. Na hapo Hana akafanya kitu naitwa nadhiri. So na mwana sana, I want to play safe. Sita waka na tini maana, take them kwa sea Mungu. Okay. Then pia kwa Mungu, kuna vitu zingine ambao wewe kama Mkristo pia. Usiwai tamani, nado kitamani, au utapata, maana haizalishwi na maombi pekee na machozi. Inazalishwa na wewe kufanya nadhiri. Hallelujah. Wewe kufanya agano na Mwenyezi Mungu. So Hana miaka nenda miaka rudi. Mwanzeka naza, hazai. Maandiko yasema kwamba anafunga tumbo lake ilifungwa na nani? Nani alifunga tumbo lake Hana? Nimefundishana hapo. Ni Mungu ndiye alifunga, sio mwanadamu. Na hapo Mungu anatumia mtu nabii kufungua tena. But on the premise ya nadhiri. Maana Hana akasema Mungu, kama utanipa mtoto wa kiume, nami Mungu utakurudishia awe wako siku zote za maisha yako. So that was nadhiri. Na kwamba Mungu, hata wembe haitanyoa kichwa chake. Sasa kula vileo, nampa mtoto huyu kwako. Sasa, did the heavens move or did the heaven not move?
The others moved. Je, Mungu alisikia maombi yake na akatimiza maku ya sikia. Alimsikia, alitimiliza. Nadhiri. So Hana, baada ya kufanya nadhiri, mtoto Samueli, alipeleka kanisani, akaambiana kwa Mungu, pamoja na sadaka, na dhabihu. And she kept her promise. She vowed a vow, and she kept a vow. I am also keeping a vow. Hata nami pia naweka nadhiri. But think of it. Iwapo Hana hangefanya kulipa nadhiri, what would have happened? There would be no prophet today, God's son. Angefika sampuli ya Wakristo bayana yetu ambao tushafanya nadhiri alafu baadaye don't understand. Hii nadhiri Mungu next time, you keep us falling, next time, next time, next time. Baba yasema, ah, God, you understand. I've not sina nguvu tena kulipa nadhiri. Umeweka mipaka ambazo hautaweza ruka. Kama mtoto wako ataruka huo mpaka, ataruka huo mpaka. Makosa za kiroho. Hatuna hili Mungu kitu na ufanya. Mungu nitakuwa naombea pastor wanawa kila siku. Nitakuwa naombea kanisa wanawa kila siku. When was the last time you prayed for the church? Mungu nitakuwa napeana lisali moja kwa kazi ya kanisa kila siku. Are you keeping your vow, your pledge? Mungu, sitaye kula fungu za kumi. Ulipa ya mwisho lini? And God bless you. Mungu, mimi sitawahi ruka ibada ya Jumapili. Ibada zote ndakuwa. Kesha zote ndakuwa. Are you keeping your promise? Makosa za kiroho ambazo sisi ufanya na tugarimu. Kuna watu ambao Mungu anakupatia, Mungu majua hata kausha kisima chako cha mafuta kwa haraka. Uliahidi kwamba mshahara Mungu nikipata 10% na nitaleta kanisani kama fungu za kumi. Leo hivi Wakristo wengi ni wezi. Wakristo wengi wamekuwa wajanja, wamekuwa wakora. Hata malimbuko hawalipi watoi. Sasa wakivuna mahindi, wanafuatafuta pia imebaki tena. Na maandiko yanasema kwamba kuna mahindi zile zimebaki washie maskini. Umaoneko sisi kwetu nyumbani. Paka unarudi kwa shamba ndio ulivuna. Una hiyo hiyo, yani unachagua chagua in case kuna yenye baki. Point. Ndio ukishakusanya hiyo mahindi. Malimbuko hatuleti kanisani. Fungu za kumi pia hatupeani siku hizi. Naona na ile mvua inanyesha na hiyo mazao yapate kwa nazo. Mwaka 2012 Mungu aliniambia hii mambo, kuna na mvua inaharibu vitu hivi. Nilitabiriwa nilipoambiwa 2012 nikatangaza. 2013 nikaitangaza. Because wakulima Kenya, especially North Rift. Walichukua mahindi wakafunga mahindi, wakafungia mahindi. Nikiza siya sapa mahindi wakafunga. Wanabagia na mahindi. Maandiko yasema kwamba na afichai nafaka amelaaniwa. So nikaanza kanambia, hii laana inakuja. Maana kuna watu nalia nja, watu nalia hakuna mahindi, na wakulima wakaika mahindi kwa magala inaja. Wanataka elfu ngapi? Elfu ngapi? Wanataka elfu ngapi? So nikasema Mungu nafichaji ujumbe. Nikajaribu bila nizafikisha. Wakulima maeneo haya mahindi waliingiwa na kiburi. Kaingiwa na kiburi na mambawa za kiburi. Hawakutoa mahindi. So what happened? Angalieni kuanzia mwaka 2012, 2013, 2014, 2015, 2016, 2017, 2018, now 2019. A common denominator. Ni mvua, aflatoxin, ni wadudu, mafuriko,
halafu ingine ni gani? Kiangazi. Mahindi umeshavuna mzuri, kama vuna kama mavuna mahindi imetoka mingi, the next thing mahindi pa kuweka inaoza. Kama haiozi, bei inaanguka chini. Ambao inaagiza mahindi. Confusion kwa mambo ya mahindi. Pake imeshika paka serikali. Confusion. Yote haya ni laana ambayo imetokana maandiko. Nikaitangaza itakuwa. So it's happened. Mvua ikinyesha inanyesha excess. Inanyesha tena wakati ambao haitakikana. Inaharibu mahindi. Then wadudu ndio hao. Ana kula kula. Wadudu ambao hawana tiba. Kwa nini wakulima wengi wamekuwa wamekeuka maandiko? Wengi wao wanaweka nadhiri kwa Bwana kwamba Mungu kinisaidia, nitapeleka fungu za kanisani, asha keep my word. They are not keeping their word. Wakivuna wanafyeka yote. Pesa wakipata kanisa hawaoni zote. Makanisa mingi yanaanza blackout. Watu wanakuja fungu za 10 ya milioni 1 na kada iwe 1100. Na watu wanatembea na bahasha 10,000. Na pastor tuta receive. Kile Mungu juu ndio anaangalia anasema eh. Alafu kesho pia. Na baada na namulola anatembea mate. That is why hali ya mahindi bado haitapona. Bado. Ni kwa rehema tu za Mungu tu. Tungevuna katika Hagari, ungevuna mavuno mengi. Ili sasa unavuna kidogo. Panguza machozi. Maana bayana yao ni watu ambao walibuka watoe. Walibuka ni fast food. Mama yangu alikuwa mkulima, tulikuwa wakulima. Na tungevuna mahindi. Amene shamba ingekuwa na mahindi na mama haturuhusu kukula mahindi haya mpaka ifunguliwe shamba. Inafunguliwa vipi? Angeangalia top layer. Mahindi yale ambayo yamekolea vizuri, baya yametoka sawa sawa. Mabichi. Anaenda kwa shamba anayakata. Alafu anajaza kikapu. Anaangalia hii inaenda wapi kanisani. Ilikuwa ndio tabia zile za uwei, kumbe mapaso anakula tu hivi. Yaani hatuwezi kula jipasa chakula. Anapeleka kanisa. Mbe tuende. Na baba kikapu. Napeleka matoleo kanisa. Inaitwa malimbuko. Once pasa ameipokea ameibariki kanisa. Yani mepelekea Mungu. Juu binguni Mungu anapokea. Hapa duniani wanadamu walio makuhani. Kwa niaba ya Mungu anapokea. Na watadamu tunaenda fanya nini? Shamba imefunguliwa sasa. So tunaweza kula kutoka kwa hiyo shamba. Ah, shamba ni yetu. But what was my mother doing? Alikuwa anaheshimu sheria ya malimbuko. Fast food. Leo amelewa tunanunua mitumba. Unauza mitumba, hakuna malimbuko. Ndio maana unaona mitumba watu wasawai. Unafumba nguo zote, alafu unauza zote, hata kwa nguo. Hii inakaa mzuri hii. Hii inakaa mzuri hii. Hii inakaa mzuri pika pasi, erosha, erosha. Anza na kuleta kanisani. Ah, pasi kama hizo nguo zote. Hapana, hata mimi naweza kuwa na utakupea. Mungu anaweza sema hii pia mtu fulani. Na if you sell the money, inakaa na the first sale, zile za kwanza. Hata kanisani. Hiyo ndio sheria. Sasa mwata mwa wakati wakua na biashara, sema Mungu kama utanibariki biashara, nitakuheshimu na malimbuko, nitakuheshimu na fungu za 10, nitakuheshimu na sadaka, Mungu nitakuheshimu na matoleo. Wako wapi leo? Ya wamekiuka. Na dinza. Ya sahami na wansa wamekiuka. Asa kiyo na shida zimawapata, shida hizo zimetokana na kukiuka sheria za kiroho. Na hizo sheria, kuna watu ambao wamejua na umbavu. So unaenda kwa mganga, mganga akusaidie. Which one? And how? Kwa sababu mganga mwenyewe pia anavunja sheria. Itakana Mungu amesema kwamba, "Na you shall worship the Lord God alone." Na utamwabudu Mungu wako pekee. Hautaabudu vitu vingine.
sio na kwa Mungu mabaya pia mwache kuabudu Mungu. Amen. Sasa hapo ndio kujiingiza kwa shida. Bwana kwa mganga ni kama jiomena kwa apply, nataka mnipe shida ya watoto kukosa damu. Mnipe shida nyingine ya kutoa watoto wangu sadaka. Wala na kwa uganga that's what you're subscribing for. Mnipeni shida nyingine ya ulevi na kuwa na nisiwe na break kwa wanawake. Utatoa mganga na shida kitu kimoja, lakini utabeba ujumbe mzima ya shida zingine. Sasa baada kwa mganga check, shida imetokea wapi? Kuna shida zingine ambazo nilipokea baada ya kwenda kwa huyo mpasani kwa mganga false prophet. The moment umetoa pesa umepeana kwa mtu mganga ni mapasa kiroho. The moment umetoa pesa kwa madhabahu ya mganga ni mapasa kiroho. The moment umepatia mtu nabii bandia pesa, nguo, kitu kwani ya kwamba upokee kutoka kwake kitu, then umefanya makosa ya kiroho. That's why it matters na wapi unatoa sadaka. Nani mtumishi ambaye Mungu amekupatia ambaye anapokea sadaka na dhabihu zako? Kuna madhabahu zingine ambazo ukizitolea from that day majichilia kaburi, you are dying slowly. Kuna madhabahu zingine ukizitolea you are subscribed to demonic exploitations and oppressions. Yani kama umeandika kandarasi ya mashetani kukufuata mbaya. Kwa hiyo unasikia kuna mtu hapa na muone. Hiyo si ya Yesu, hiyo sio. Sasa kuna kitu hapa kile kama mabati. Yesu atenye kwa mabati. Ulipeana kwa madhabahu zingine. Makosa za kiroho ambazo tunazifanya. Makosa za kiroho ni wakati unamtumisha Bwana, unatoa kwa Mungu na unamheshimu yeye, lakini pia umejiwekea manabii wengine kando ambao sio wa Mungu, ambao wanakuonea, wanakutabiria, wanakupambanulia, wanakufafanulia false prophets. Makosa za kiroho. Makosa za kiroho pia ni wakati umeenda unaamini Mungu huko kanisani, unahubiriwa na mtu wa Mungu, lakini umepewa kadawa ka biashara. Kamuti umepewa. Kama nyasi kairizi umejifungia. Maji matakatifu toka Mberere ama Jordan ama Lake Victoria ama Sidi Nyaima. Mazo nasema kina wanayo, good luck. Tuanisa Jonathan, present former wa Nigeria. Anaitwa good luck Jonathan. Mnulize, your name is good luck. Mbona huko enda presidency? Because there is nothing like luck. So kukua maji, unambia maji ya baraka. Maji ya bahati. Akunanga, if it was in the Bible, I would be happy in it here. But since I kwa Biblia, hata mimi sina. So wala mbao naitumia hiyo. Alafu pia unafuata Mungu unajidanganya. You are making a spiritual mistake. Kosa za kiroho ni wakati unaambiwa na mtu wa Mungu mambo haya ndio uyafuate, alafu wewe unakuwa mjuaji, unajitafutia wengine wa kushauri, alafu unafuata ushauri wao, unakiuka ushauri wa mtu wa Mungu. Kosa za kiroho. If Naaman mwenye ukoma ambaye akaambiwa na nabii Elisha kwamba afuate maagizo haya, enenda Yordani na ukajitumbukiza katika maji yale mara ngapi? Mara saba. Ukishajitumbukiza na ngozi yako itakuwa nyororo tena kama ya mtoto. Asa, kama angelikiuka, kwa sababu dalili zake kukiuka, lijitukiza, kajichukuza pa. Sama kama, lakini 2 Kings 5, ame 2 Kings chapter 5, this is 4 and 5.
maandiko hayo Wafalme wa pili sura ya 24 na pia pia tena sura ya 5 naongelea the express of the prophet Elisha. Kuna maana nibishana sema sasa huyu nabii anasema kitu gani hii? Kwanza maji ya Jordan maji chafu kama ile social media. Hata zoia ni afadhali. Si ameniambia niende kwa zile za kwetu. Si maji ni maji tu. Na si mito ni mito tu. Rivers ni river tu. Water is just but water. So let me go and do so. Do you think I'm going to point? Never. Angekuwa amefanya makosa ya kiroho kama angeamua badala kwenda kufuata maagizo ambazo aliagizwa na mtumishi wa Bwana wasia ajiamulia aende afanye kando na yale angepona ukoma. Na ndio hivyo na watu ambao si ati Mungu atakuponya kwa dhahira. But you despise the instructions of a man of God. Tabia kwamba enda na ile mauzo utauza ya kwanza bring it to. Now, a practical example, kuna mama nikamwombea kutoka Kongoma. Akuja akasikia sifa, kuhusu madhabahu haya na vile kuna natenda huko akaja. Akaambia na mtu na mtu. Mimi nilisaidika because nilienda average kwa madhabahu yale ya Revelation Wisdom Ministries na pale nikapata mtumishi wa Bwana na alinihudumia. Na leo hii mbadika please try go there. Sia kaja. Ambe mama, unashida hii, bisi yako mingi biashara, nina kabia ukefanya hivi. Mishia kuombea, so, enda kwa hiyo biashara. Ile mauzo utauza ya kwanza after kutoka hapa, tena kwa Mungu. Your first sales, that's for you. Kuta mewaku, tayo kwa Mungu. And kwa hiyo siku hiyo, biashara yako itapona. Number two, usikose kulipa fungu za kumi kwa Mungu. So in short, ile mauzo ya kwanza inaitwa malimbuko. Niwaambia ende ufanye nini? Malimbuko. Haleluya. Haleluya. Kama shetani anafanya ulali nikihubiri, then shetani atakusikia mahubiri haya. Ndio kuja kanisa lakini la la. Hiyo ni attack, hiyo ni warfare kanisa. Yaani ni adui anakuoppress kanisa. Hiyo ni ngumu. Nikaa. Mama huyo hata sometime anakuja hapa, anambia ah. Okay. Vitu zingine zikafanyika lakini kuna yeye kufanyika. Anambia na pastor pia sana kwa zote kaso rota, tani mbaya sana acha sina kitu. Anao. Mimi wanyangu. Nabii wa Bwana akuombea, akushauri ufanye jambo. Ikikataa kufanyika. Nabii lazima kuna mahali penye ukufanya kitu. Unifuata maagizo. Aniangalia zile za black eyes. Macho yakauka. Kaambia nilikuambia instructions ufuate. Did you follow instructions? Nabii hapana pastor. Boy, I did it. Nambia nipeleka fungu za kumi. Nambia kile pasa fungu za kumi nilipa. Nambia wapi? Kwa pasa wetu. Nambia kwa pasa wetu. Nambia after that, definitely nakuwa mbaya zaidi. Hizo na makosa ya kioo. Nafaka. Kwa madhabahu ambako umesaidika. Pale. Ndipo kuna neema ya kusaidika. Ukishasaidika pale. Matunda ambayo utapata haupelekei pasa ambao nampenda mahali fulani. Peleka mahali pasa ambaye ataupenda kile alikuombea na kitakuwa. Kwa asiye. Haleluya. Now look at the next people. Sasa yakuja nikamwambia mmoja mimi sasa kuombea kwa sababu ulipenda pasa wako na kushauri maana yake kushauri so go back your pasa. Sasa wewe pasa kuomba ni mbali. Lord, kaambia sasa, uliona mimi uweze shimiki na kuambia, si mimi, sauti ya Bwana. So, how can I tell God again kama ulifanya mistake tena? Ya, na zingine ambazo ni za kosa nafasi ya pili. Kosa za kiroho.
Maandiko haya yanasema hivi. Watu wangu wanaangamia kwa ajili ya kukosa maarifa. Ni maarifa tumekosa. Maarifa haya ndio nakupa sasa kupitia mafundisho. Nakupa maarifa kupitia mafundisho. Maana Mkristo asiyefundishika, muumini ambaye hajafundishika atafanya makosa mengi sana. Atafanya makosa za kiroho muumini ambaye hujafundishika. So hata maombi kuomba kuna misingi ya mafundisho. Because if you are well taught in the word of God, then you shall make proper prayers. You shall make genuine prayers, sincere prayers, honest prayers, and pray in the will of God. Ukifundishika vyema, utaomba kwa mapenzi ya Bwana. Maana katika hali ya kufundishika unapata maarifa. Na ukipata maarifa, utaepuka kufanya makosa za kiroho. So why do we make a lot of spiritual mistakes? It's simple. We lack knowledge. Tumekosa maarifa. Ndio maana nilipa fungu za 10. Kama utalipa at all, nalipa kama change. Nimesahau fungu za 10. Hiyo ni baada ya shopping. Umelipa vitu zingine zote, ndio unakazi. Sasa ni peni ya maji machungwa nikunywe. Sasa na relax. The devil mwenyewe anakuwhisper. Ndio. Don't do it. Fungu za 10 nazo. My man. Because fungu za 10 ambazo nalipa baada ya kukiuka the first day, haina na baraka. Bible says pay your tithe. Tithe means the first tenth. So ukilipa baada ya kusahau mambo mengi ukafanya shughuli nyingi kwanza, sasa baadaye iwe the first tenth, yani 10 ya kwanza inafika 10 ya 9 ama 10 ya 10, yani 10 ya mwisho. Sasa ikifanyika hivyo ya mwisho haina baraka. It's just legality. Unatimiza tu sheria. But it has no blessing. The blessing that God has instructed is in the first tenth. So ni maarifa tumekosa. Bwana amesemaje? Asema kwamba because thou has rejected knowledge. Na kwa ajili wewe umekataa maarifa. So wacha umekataa maarifa. Au ndio unakataa baada ya kufundisha? Hauko kanisani. Pasa kufundisha kitu, hiyo najua. Pasa kufundisha kanisani, si aseme then aseme kitu kingine, maana hiyo tumejua. Can you say something else for that one? We know. What are you doing? Nakataa maarifa. Maana sema ukienda nyumbani someni chapter X, chapter B, chapter 1, chapter 2 of the certain scripture. I have no time. Yes, katika maandiko yale niliyasoma kuna maarifa. What are you doing? Unakataa maarifa. Nakwambia lipa fungu zako za 10, lipa malimbuko, fanya nadhiri, tembea kwa utakatifu, zingatia kuja kanisani, sameheana, tembea kwa utakatifu. Haya ni mashauri ambayo unapewa kwa maarifa, lakini unayakataa. So Bwana anasema hivi, kwa vile umekataa maarifa, na mimi pia nitakukataa. So kuna watu ambao Mungu ameshawakataa. Because kuna mahali Mungu alitupatia ushauri ukakataa. Kuna mahali Mungu alitumia mtu wa Mungu kushauri ukakataa. How do you reject God and reject his voice? Reject his word, then you expect him to accept you. How? They go, ukinikata, nani? Nitakukata. Ukinikata, na mimi pia nitakukata. Now in 2 Chronicles 15, verse number 1 and number 2. Mambo ya nyakati.
sura 15, waraka ni wa pili sura 15 mstari wa pili. This Bible says this way, verse 1 and 2. Na roho wa Bwana akamshukia Azaria mwana wa Odedi. And the Spirit of God came upon Azaria, the son of Odedi. Na akamwambia nabii, akamwambia mfalme Asa, kwamba Asa, sikiza. Bwana Mungu yu pamoja nawe. Ukimu ilimradi wewe uko na yeye. Ukimtafuta na yeye atapatikana. Na ukimkataa na yeye pia atafanya nini? Atakukataa. So God is with you when you are with him. And if you seek him, you shall find him. But if you forsake him, you shall forsake you as well. Now the same God, ndio huyo hapa katika pia Hosea. Na anasema kwamba, na watu, anasema kwamba, na kwa vile umekataa maarifa, umekataa mahubiri, umekataa mafundisho, umekataa kukemewa, umekataa kurekebishwa, umekataa maelekezo, umekataa wasia, na mimi pia nitakukataa. Na Mungu akikukataa, kuna baraka ambazo usitarajie kwa kwake. Kuna kibali usitarajie. Mungu akikukataa, kuna kibali ambazo utapata. Haleluya. Apenda tuna kusaidia usikatie maarifa. So Bwana anasema kwamba nami nitakukataa. That thou shall be no priest to me. Na ili kwamba hautakuwa kuhani wangu. Mtu afanyika kuhani baada ya kukubali. I'm a priest maana Mungu amenikubali. That's why I can speak the word na utasikia unahukumika. Because I'm made a priest by God. Sio wote wamekuwa makuhani. Na kama Mungu umekubali maarifa, maonyo, vichapo, mafundisho, kukemewa, pole pole atakufanya kuhani. Seeing thou hast forgotten the law of thy God. Wakona kwamba, wewe umeikataa sheria ya Bwana, I will also forget thy children. Mimi pia nitakataa watoto wako. Yaani kwa vile umekataa sheria yake Mungu, anasema kwamba naye atakataa watoto wako. Sasa imagine mzazi, Mungu asema amekataa mtoto wako. Kuna makosa ambayo tukifanya kama wazazi. Mungu anarudia vichapo, analipiza kisasi kwa watoto wako. Yaani God revisit your sin. Mungu akayakumbuka maovu yako, akatembelea watoto wako na maovu hayo. Lakini wewe unasema okay, for you I have no problem. Lakini watoto ambao utawazaa, I shall visit them. So nashangaa, mbona mtoto wako ni ofinyo, ofinyo, ofinyo. Kichwa imejaa makamasi. Darasa namba last. Na wao walikuwa wanasema, mimi nilipokuwa shule, I was ever top 10, number 1. Mungu anasema, well, I spared you. But maovu uliyopanda inaonekana kwa mtoto. So tunakukataa. So, tuna watoto ambao wanazaliwa, wanapitia mashuka ambazo hawastahili, hata wajui ni why. Lakini mzazi unajua. Mzazi unajua. Unaokoka, Yesu ni Bwana. Lakini unaruka kidogo, unalala na jirani. Okoka, Yesu ni Bwana. Lakini unalenguri kidogo, unapiana na vitu kwa nje. God shall visit it on your children. Cheza games na Mungu. Ah, Mungu, tupu za kumi ni mingi sana. 10%, I'll give you 1%. God will never shout from heaven. No, he won't. Hata pika kile toka mbinguni, 1%. Hata nyamaza tu. In fact, nene na kuambia makofi kwa Yesu. Piga mara tena. Rudia ya pili. Congratulations. But the heavens, inafungana. Pah! Kama kimiti. When I see the people hapa, jini kiaza kukera watu. Najiona kama ni Mungu anakupinga ama ni mashetani anakupinga. Ni laana ya kiukoo ama ni laana ya Mungu.
That's why hiyo maji kekaanga hapa ikwende na jokes. Ni mafuta tu ingine natumianga hapa ya Yesu. Maana kuna watu ambao Mungu amewakata. Kwa ajili gani? Maarifa. Umekata kufundishika, you refuse being taught. Dunia hii, mtu mkristo, usipo foundation, things will be very hard. Maisha itakuwa ngumu sana. Even if you know it all kama Bunuwasi, you know it all kama Bunuwasi, unajua yote kama Bunuwasi. Kuna mahali my friend dunia inakwambia hakuna kitu unajua. Maana twagu humpata nani? Twaguzi. You need knowledge. Ndio maana Mungu amesema nitawapeni wachungaji wanaotokana na wanaopendeza moyo wangu, na wao watawalisheni maarifa na nini? Ufahamu. Yeremia 3:15. So mimi pia nawashauri nyinyi pia kwenda kanisani, jambo muhimu sana. Kwa na mchungaji ambaye anakufundisha, jambo muhimu sana. Kusikia sauti ya Bwana inakuokoa kutokana na maangamizi. Kwanza kile ambacho tunafanya ni wakati baada ya kukusaidia amejibu maombi yako Bwana wema, then you kiss God right back. Jehovah. You're wonderful God. Wonderful, wonderful. Wonderful God, I love you so much. Meantime, unaenda wapi? Unaona kwa kwa Bwana. Oh Jehovah, you are very good. Oh. Remember you next time na cross here na oh, this God. Oh. Unapatia shu. Kama kwa Yesu kuzuri, kapale. Kama kwa Mungu ni kuzuri, dumo pale. Usikwepe. I look at people. They never come back with thanksgiving. Watu ambao hawarudi kwa Mungu kwa shukrani. Watu ambao hawarudi kwa Mungu kufanya shukrani, wanafanya makosa ya kiroho. When was the last time ulikuwa na bahasha ya kusema shukrani kwa Mungu, like now December ndio kuisha. Sasa pastor anataka kuangalia. Nani atafanya shopping? Walete hapo. Pasa na watu ambao wanahitaji kusaidiwa. Pasa mwenye pia. Na watu ambao labda wanamuangalia. Nyumba ya Mungu imekusasa, kuna watu ambao Christmas watafanya ma-shopping zao. Matikani sana. Watakuja mikono tupu. That is why kuna watu baraka imeokwepa. Mtu uvuna kile apandacho. Kwenye Warumi kwa Galatia 6:7. Chochote apandacho mwanadamu ndicho atakachovuna. Ukipanda mema utavuna mema. Ukivuna ukipanda maovu utavuna maovu. Ukipanda uchoyo utavuna choyo. Ukipanda usambe sidanganyika huko utakuwa utajiri. So as the year comes to an end, kuna something a very important sacrifice inaitwa thanksgiving sacrifice. Dhabihu ya shukrani ya kufunga nayo mwaka. Mungu amekulinda uzima, watoto, masomo, nyumba, chakula, nguo, mavazi. So, unakuja hapa na dhabihu ya shukrani. The entire December from kuanzia the eve ya 24th, tunachukua dhabihu za shukrani mpaka 31st. Then mwaka unapoanza, mtu anza mwaka na malimbuko. Hallelujah. So when we defy thanking God, we are making a spiritual mistake. Kumbuka Yesu aliponya watu wenye ukoma ngapi? 10 in the book of katika in the gospels. Now hawa 10 ni mmoja alifanya kulipake Yesu. Anataka kujionyesha na kushuhudia. Yesu akashangaa sana. So much surprise. Jesus was surprised. Kauliza, je, nasi mulikuwa 10
Why you not 10? So how comes it only you were? Where are the other 9? Watu ni na wale 9. Huyo mwenye anasema, my Lord, Bwana wangu, sijui, but as for me, I am blessed of you. Nina shukrani kwako. Maana mwelekwa ni, I've come back to say, thank you. Now, Jesus did what it happened. Yesu akufurahi. Nisha mwaja kumshukuru. His attention was about the other 9. Kauliza, what about the other 9? Sama nizulika. Na hata waleo hii pia. Baada Yesu huzunika kwa watu wale ambao waanza kufanikiwa na Bwana, hawataki kusema shukrani. They never come back say thank you. Kama naandika pia Luka sura ni 5 mstari ni 12. Maandiko yaongelea Yesu akawa katika hali zile akakutana na mtu mmoja ambaye pia alikuwa ni huko ana ukoo. Mtu akasema Yesu naomba nitakasike. That's Luke 5:12. Asa mtu mwenye ukoma. Watu mwenye ukoma mikona yao, waezi wenye mibarua, mikona imekatika, miguu imekatika, sehemu zao zao zimekatika, sura zao zimekatika katika, wanafungana mitamba, macho chini inaonekana, sio sura zao zionekane, wananuka, hawatangamani na watu, they are rejected people. So rejected mpaka hata kibarua huwezi pata. Kambia Yesu, mwana wa Mungu, kama tu ungeni takasa. Mwana kambia, okay, takasika. Na mara hiyo hiyo, atakasika. That means akapona. Kambia Yesu, nimetakasika, nimepona. Kambia fanya hivi. Number one thing, enda kanisani. Jionyeshe kwa kuhani. Toa. Kwa ajili ya kutakasika kwako. I love that portion of the Bible. Yesu mwenyewe katika Agano Jipya akaambia sasa hatua ya kwanza enda ujionyeshe kama ushuhuda kwa pasta. Pasta siku na miko kaniombea na pasta sahi na sia na mtoto kwa tumbo. Pasta niliombea kwa toka damu lakini sahi damu yonekani. Enda kwanza kwa pasta. Jionyeshe. Ni watu wanafanya sherehe za wanavunja sherehe za kiroho. Wanatangaza muujiza zao huko nje kabla hata hujaambia pasta na hujatoa kitu kanisani. Na wale you can lose your miracle. Pepo anaweza kupiga sana maana hauna kinga. Naweza kumwambia number 1 enda ujionyeshe kwa kuhani. Number 2 toa dhabihu kwa ajili ya kutakasika kwako namna ilivyo sheria ya Musa. Mwana Yesu akuvunja sheria ya Musa. Hakuivunja. That's one of the laws that still remains. Mwana ukipata muujiza kanisani. Ni lazima kutoka kwako urudi kanisani ambaye mtu wa Mungu uliniombea hapa hii madhabahu na Mungu amenitendea. Nasema asante. Very well. Hiyo ni ushuhuda. Piga makofi. Number 2. Ingia mfukoni ama uza ng'ombe mbuzi shamba mahali pata dhabihu kwa ajili ya kama ushuhuda kwa ajili ya kutakasika kwako, yani matoleo yale ni ushuhuda. So thanksgiving, so when you don't give thanks to God we are doing a spiritual mistake. Hallelujah. Bwana asifiwe. So wawe mahali umefikia ni wapi? I believe kwa hapa kutokana na mafundisho haya machache, as at this point, you can dress. You see the hagu nitokea wapi. Some of us don't even thank our parents. When was the last time unule baba yako blanketi? Sheets. Malas. Mattress. Some of us need to go buy mattress mzuri tupatie baba yako ama mama yako. Na kwa ambio utabarikiwa. Ambitu baba, sima tu ni mbile tukushukuru kwa, tukushukuru mtu. Of course, uwezi lipa, yale baba yaka likufanyia, but a token of thanksgiving. Kujia kanisani useme, bahasha ya shukurani kwa ajili ya mzazi wangu. Alafu naeka Mungu hapa, naenda supermarket, no mattress.
6x4. Blanket Greenland. Tu as appuyé à ton sang, then même ici. Il y a pas un peu de mal. En fait, on dit, vous avez un travail, on a un copain à watch. Because on a baraka ya mama, on a baraka ya baba, là, on a baraka ya mou. Baraka za shukran. How many come back to pastor? When you are na you are talking about the young pastor, but you say my son, my Lord, in your bear, in shopping, and all good. If you are to end of I, shut the hill, be denied. You to hear the shopping, but I can you back. But even now, what about an attacker? You don't get to say my shukran, you are mungu, napia quako. I want to be sure. Wajua kuna wakati mtu anaanza kuombea lakini moyo wake ni imeinama, moyo wake ni baridi tu. Watu Mungu. Yaani hana ile msukumo. Lakini kuna mtumishi ambaye amekula kwako. Umefurahisha moyo wake. Asiye unaumia mahali. Asiye kuna mahali unaumia ama kuna mahali unahitaji msaada. Asema Baba Mungu Bwana wa majeshi na anaomba na moyo wake wote. Haya mambo ni tofauti. Why? How you value a man of God. That's why you're not allowed to be a pastor. You're not going to be a pattern, vitu. Lakini havifanani. Because God looks, do you value my servant and do you value me? You cannot say you value God and you don't value your servant. You'd be a hypocrite. Now I shall leave you. Kama kuna mahali umejua, mfanya makosa za kiroho. Then tengeneza maana inakuwekea mipaka. Kuna vitu ambavyo huwezi pata, kuna maeneo huwezi ingia, kuna baraka ambazo huwezi ingia. There are blessings you cannot enter. There are levels of blessing huwezi ingia. Bwana asifiwe. Pray for a man hapa ambaye amwombea na kamwambia hii license yako nayo hii. Bila interview. Na ikafanyika. Sana nipigia simu kwamba hey, pastor nilikuwa. Hii ilifanyika kwamba nilitoa interview. Na pastor, vile ulisema kwamba safanyishwa interview. Nilikuwa kazi bila interview. Kibali, watu Mungu kuna kitu Mungu anafanyisha kupitia wao. Bwana asifiwe. So kama hapa kama kuna mtu anataka kuendesha gari na driving license vizuri. Kuna gari ambayo pastor amepewa mwenye tunawambia pasi na kuwa mingi. Nakao nipe tu driver mzuri ya nendeshe gari. So kama umesha aminika na pasa, pasa haisi kuwesite tusema kwamba na kuwa na wewe nendeshe yo gari. Wana siwe. Usikiuke makosa za kiroho. Kama kuna mahali unang'ang'ana una struggle, check your life back. Is there somewhere you betrayed God? Usaliti Mungu. Takatifu. Tumba Mungu akusamehe. And go set record straight. Enda usawazisha. Usawazisha ni kufanya toba. Bwana siwe. Wazo usha okoka. Kaa katika wokovu. Watu ambao washampokea Yesu na mama ambazo hatufanyi. We are special. Not by our own rights. But by God's doing. Soka nama mawazo wezi jihusisha na azo tena. Kwa mwisha okoka na umu katika utakatifu. Kuna mambo utazuchika na azo. Mambo za dambi, no. Tamanya, no. Magawadoa, no. Wezi kula meza ya Bwana na kula meza ya shetani. Wezi shiki meza ya takatifu pia na meza ya ushetani. Wezi kumfuata Yesu kuna pia na ajifanya mambo mengine ya dunia kani. Inakuathiri. Haya na mambo ambazo tuchunge. Kisha okoka, vitu ambavyo vilifanya zamani, usizirudie. Ni makosa za kiroho unafanya. They are more serious than makosa mengine yote. May the Lord help you, na kusaidie mambo haya, kaiduka katika jina la Yesu. Mahali umeketi, bow your head down as I pray. Baba, nimehubiri neno lako. Naamini Baba kwamba watu hawa wamekusikia Bwana. Na Mungu Baba kwamba ufanye kutusamehea Bwana.
makosa mengi za kiroho ambazo tunayafanya. Kwa mkono wa kulia nalipa fungu za kumi. Mkono wa kushoto inalipa hongo ama inapokea. Ndizo mojawapo za makosa za kiroho ambazo Bwana watu wako wameyafanya. Baba, naomba kwamba Roho wako Mtakatifu akafanya watu hawa kufunguliwa macho yao na roho zao, ili kwamba Bwana wakajiona namna walivyo, wakatambua makosa yao, wakayaona maovu yao, na wakawa wanyenyekevu kuyatubu katika jina la Yesu. Baba, naomba kama kanisa nasi Baba utusaidie, utuepushe Bwana na makosa mengi za kiroho, utufungue Bwana na vifungo vingi vya kiroho, na Bwana tukatakasika katika jina la Yesu. We do pray that dear Father God of heaven shall grant the Lord Jehovah it be well with us, O dear Father. The Lord shall grant that Lord everything works well for us, even from this day. Baba, utusafishe, utuoshe kwa damu ya Yesu. Utakasike Mungu Baba, na watu wote hawa waenende sasa Bwana, wakasuluhisha Bwana, wakafaisha Bwana toba, wakawacha maovu yao waliyaacha. Tusaidie kuanzia leo, tuzingatie Bwana kulipa nadhiri, tuzingatie Bwana kuwa waaminifu, tuzingatie Bwana kuwa wa haki, tukazingatie Bwana kutimiliza ahadi zetu kwa watu ambao ni washukurani. Baba, wacha Bwana zingatie mafundisho na kutii sauti yako Bwana, na kutopuuzia Bwana Roho wako Mtakatifu. Baba, we bless you and we thank you. Katika Yesu Kristo tunaomba.